Adonje wach mondikie Ruthi mara ya beri Yesu matinda dek wacho. Nimeingia katika neno ambalo nimenakiliwa katika kitabu cha Wafalme wa pili. Areoba wacho ni ekete dumluwe maneruoth opandore go kuome nodwoko mowacho ni ng'at Nyasaye. Neka Jehova yao dirisni mapolo dipoka wach ni nyalore. Kendo nowacho ne to ine ne diwani to kini chiemie. Adek wacho to ne nitie jodho ang'wen manobedo kar rangach. Kendo ne giluwo ng'ato gi ng'ato. Marang'o wabedo kanya kawatho. Kwa wacho wanadonje dala to kech nitie dala. Kendo kwa wacho kendo wanatho kanyo. To ka dawa bedi manaka watho bende. Ber wabe mondo wagore lwet oganda mar jo Asuria. Kagiwaro wa mangima wanabed mangima. To kaginego wa tho ema wan matho. Mende gi amalo kane pod piny huyu huyu mondo gibi e kar gudruok mar jo Asuria. To kane gigik e ten kar gudruok mar Asuria. Ne ng'ato moro ne onge kanyo. Ne wira Jehova nosemiyo oganda jo Asuria winjo duond geche gi duond farese mana duond oganda maduong'. Mane giwacho ng'ato gi ng'ato. Ne ruoth jo Israel osekao ruodhi mag mag jo Haiti gi ruodhi mag jo Misri mondo gibi kuomwa. Emomiyo ne gi a malo ne giringo ka piny pod huyu huyu. Kamachielo wacho ni eto nowacho ni gik mok nyalre kuom ji nyalore kuom Nyasaye. Lingine anasema katika kitabu cha Luka 1:35 ya kwamba yasiyowezekana kwa binadamu yawezekana kwa Mungu. Amen. Amen. Wamosre kodi kama. Tupongee Bwana hivi. Chunya ogone ruothero kamani otieno mar ticha bicho lowe. Moyo wangu namshukuru Mungu katika usiku wa siku ya Ijumaa. Nyasaye mochako chokoa yotieno kendo. Mungu ambaye ametusanya tena usiku huu. Agwero kamano ne ukiwa kumweche mabeyo. Nashukuru binamu wetu katika maneno mazuri. Manyasaye uketo mundo uogo kudutieno sani. Ambaye Bwana amemweka akanena usiku huu. Ero kamano ne jo bishop kuom weyo yueyo to ubede kuyo kodwa. Asante kwa maaskofu kwa kuwacha kupumzika na mkakaa nasi katika baridi. Rokamano ne chunyi mautiego kudijuti Nyasaye duto te mawantiego ekambi. Asante kwa ile moyo ambao munao na watumishi wote ambao tuko nao. Nyasaye ogwedhiji duto te kumkao tulo mari mondo wabedi utienoni. Na Mungu apate kubariki kila moja ambao amechukua fursa yake kukaa nasi hapa. Wanyasaye konyo ng'ato ang'ata machunyo iye kidoro wako. Neno la Mungu lasaidia mtu yote ambayo amesadiki moyoni na kulikaribisha. Otieno ne eno tieno mwanyalo gwenyere kodi kendo wanyalo were stage. Usiku ni usiku tunaweza wachana na wewe na kupishana na wewe katika stage. Kendo otieno ne kati neno samori bedo pin to samoro pachi ni mabori kel pachi machiegeni. Pengine unaona umekaa lakini wazo lako liko mbali na kusihi upate kuleta wazo lako karibu. Na wacho wacho more chunya e odhiambo makawono. Nilisema neno moyoni mwangu katika jioni wa leo. Ka jatinya sai Bishop Adrian no chalo kagimo koro wach machunywa gombo wan kod jatinya sai Jeremia. Kama mtumishi wa Mungu Askofu Adrian alikuwa amebasiri nini ambayo moyo wetu unatamani pamoja na mtumishi wa Mungu. No one kod yuaru kitchen kanyo kabisa nikech natoka nato ne gombo mondo mi wach no gidi mondo laro gore. Na tulikuwa tunavutana pale kwa sababu kila mmoja wetu alikuwa anatamani ile neno ifike ili apate kunyakua. Mikana temoko kankamata neno ka Jeremia iwayo koda duka chini. Nilipokuwa najaribu kwenda mbele naona Yeremia ananivuta nirudi nyuma. Tendeni watchman wa winyo kudhiambo neno watchman omanyo wa kama wantie. Na maanisha neno ambalo tulisikiza jioni ilikuwa neno ambalo imetutafuta pale tulikuwa. Tumaye momio katotie no sane kawa duoge pabne tuantie kod watch mapudwa nyalo yorogo. Ndio maana hata usiku huu tunaporejea hapa tuko na neno ambalo tunaweza fanya tupite.
ni chal kagima weche mag dala ni ochako idho nengo. Niambia askofu wa Beka ya kwamba maneno ya hili boma ni kama imepanda gharama tena kidogo. Adira mantie ni nyaka nyoto ochako winjo weche dala ni weche oseidho nengo kendo nengo gini malo. Oh, ni kweli ya kwamba tangu tuingie hapa na kusikia yale maneno ambayo Mungu ako nayo ni ya kwamba kila tuwa neno inapanda juu. Okangeyo kaka imi bedo kani winjo. Hapa unasikiza wewe ula urugi guo guo kenle mwanwa pedo sisi ndio tunayafuga aweze mau ine mau wangi kipachi nene yomopogure gikitne somo mumbi ni guo gigi jogine bidoko wewe ndio unasema Biblia mbaya ya kwamba umbo wanakaa nje lakini sisi huwa tunazifuga wangi maduonekana ubidoko tunoke pide dalani hasa kama ingekuwa nje aonge kwa unaifuga kwako wewe muma tunone ngujio dhie mangenye nilisema maandiko inafaa watu waingie ndani sana wankodu weche moko ma ni paru ni katiji wite mukelu mpachi mechigni mundi winji tu winjo nirai kuna manena mba ilikuwa inakuimbiza tu kutoa kwenye maandiko ili mawazo lako ipate kusoma lakini sikizo lako ni mbaya asai uonu waru uonu ngono timna ngono gutie noni na kusii baba wanehema ili upate kunemesha jioni kendo adira manitie ni weche mose pange dala ni jeri enu weche manengo gini malo kuna yodre Jofri ni akwili Jofri na jeri yale manena mbae metabiriwa hapa na kunenwa ni yale manenu ya thamani sana ambayo uwezi kuyapata popote pale wama maoko neno 2024 ni yomupugure wana kumro waneno pinyigo kumupugure umitazamu ya binadamu neza kuiona 2024 kwa njia ya kikawaida lakini sisi kwa kiroho tunaiona kitofauti ondike ni jeogo kugo kambi kamoro mitowe kanyu kapududu mkambano nasema ya kwamba Bwana awezi kuzuru popote na awache vile livyo kuwa utienone adua ni mondo hayao ne dot ka dot mubede buo ema nataka usiku huu ni zuru kila lango ambao umekaa chini wa hema hili tukimumi ayuwe ugini munda duge gipi winjiru kutunua winjira winja enti chabi sababu nimefuda iluni chini ni ya kwamba tuasikizana tu ni siku ya juma kendo tichabi imumi yotunya niko galoweni no juma kwa sababu gani mwewangu huwa ina kikisha vita nikicheni utieno maneja chien ochalo kagimo gero na sanduku marto ni usiku ambao shetani alikuwa amenijengea jeneza la kifo mono king chingeso oyikako ili siku ya jumamosi nipate kuzikwa nalo topenyu bera na gutieno abiro paro maloka lakini nita ukumbuka ule ambao alibadilisha jamaloko to toluo mbone ngima anaye badilisha kifo na kuliita uhai ebuwa ya makanyi yobedo kamanyo turua chanu kipombre gago watu wanapokaa chini hivi shida za watu huwa zinatofautiana kendo imomuyo tichabi chunya gongo uyo mochanore sababu nyuma nataka niongee kama nimepanga maneno yangu niketu wani kundi miere moko mao kundi mboyua tuko na miji zingine ambayo haifai ivutwe tukimumi hii wange niketu wege dala no chana kakima jeche nomi yoge pancha sababu ya kuivuta ya kwamba ma miguru migurudumu ya mawazo yao ilikuwa imetoboshwa wani kundi miere nyuturua makauno onge tia ndegi tuko na miji wapendo ambayo siku ya lewa zina magurudumu tumiri kongine miere manone ngutingu miere moko chien ni yale miji
sembi njili jima noromo na kaonge na maromna. Wata nilete njili ambayo likutania kama kuna muta kutania. Utiyono mai jima naomi oluche moko jipendo. Usiku ni hiki jama lipewa watasa wengine watoto. Utiyono kawani kata wijo yu waki jipendo jomo kubilo kawa jipendo. Usiku tukua hapa na steki vilio vya watoto wengine watanyakua watoto wao. Kawono nijopurwa kama tuoni nogi kebedu mosa gero lab. Wapendwa pali ugonjo waki mefika. Mabora
Nyara moro mako lwete obiro kode chokro. Bintangu mmoja akamsika
ayo jopura joluwe jamba mbae ninajua wenzetu wa vita watumu wa uwe nengima jamba mbae tunanenea yu hai ninyo kuenga tokora dogo hii jamba wezi acha muta kikutana nae tunengima kedu ginitio hii jambo yu hai inatenda inatenda sama nogore kuome wakati tulianguka kwake kalvis gino no make kendo kalvis yu jamba ikamshika tena ano yeto pinyugudu no mauo ikabomua yu falme ikarisha atima nyakono nyoto watimo ni arusi uyu binti Amore alo japeko malo japeko Na fraia kubi wenye nguvu juu ya washindi Kawune ni ginya pia otu Leo akuna mtoto kwa nyumba yake Epabu ni ya peji ni ya Kwa hii uwanja na kulisha Sanduku mange mainugo Sanduku gani ukunae Eri sanduku mainugo Wapitabu amba ukunae Mama ipaki uwoto Amba inakunyanganya usifa ukitembea Wanigijoma uwototo mage pa Ukuna wanu natembea menyanganyo usifa Wanigijoma uwototo uwe okendege Kuna wanu natembea wanaungia peji Mire majio ware Kule maboma watu wame okolewa Hata kama nukogi kodi aje kodi tadu kumabiro Vita na kifu ni inakuja Madote kumari nyasale dalano Iyo inakutua nguvu ya Mungu kwa hiyo boma Tio noka wane pabne Usiku tukiwa kwenye hiyo wanya Biyo chalo gichio mwane nyoko ramo Itaonekana kama ile siku watekutana Biyo chalo gudio chia Itafanana na siku Mwane jabeso hiyo wak Abai jabesa lilea Watu ni uti wijo Anasema mfano Jambula kwanza unastahili kujua Inga Marichandro Ina langu ya sida Milungu ni Jabez Aba inaitua Jabez Ema nyaki witi mondi Lazima utupewa kwanza Jabez wacho nenea Jabez anamuambia Wacho marari okulorado Jambula pili tukipatana Wogwa nyaki timna Lazima unitende Nyaki gweda mudo jionge Lazima unibariki watu wajue Sandro kumadara wa orumo Tabu ya kwetu imewisha Utiano wadiro rado kingato kusaidia bongo wake tomo giuro wameingia kwa pombe na upumbavu pia na penye joge usiku kwa nchi hawa penye kodera penye joge nchi ya kodera nchi hawa anyono machadiro nimekanyaga moto na aja ndoranga tuma na uchwa na luwado wamambali chapio vidole wamengi watu ni okuno chu walisema satano leo satano leo menya imodu wa rono kuyudi kamano imodu Wati ya kode ling Tuko nae kwenye ring Onge nga mabiro lingo Hakune yule atatoroka Tuna muna parja telo Ile lasimu ni kumbuke mwenye nguvu Njili girono giri nyalo Njili ni mabijisa njili ya uweso Edala ni jukurua Kwa iboma wensangu Adu manyo bako mawe Nitatafuta mwana muke ameachwa Machuare mayo loka koja Ambaye mwe yake natembea ngambo lile Udongi nyingi chanduo Amebati na jina ya shida Vimano bako manya loka chuo Uyu ni muke kubadilisha waume wanigimon mamuonyo ya tuko na watu wana mesa tembe kama chandu kumari ya tuno uo kali sire ya dawa ilitokea weno kongeyo ye ya kujua nukele neto doje aliletewa hatu ingrea mechuo na wete loka cha mume alitupo ngambo lingine wanigimiere jolue tuko na maboma wana vita masata no nango mba setani alilamba no nango luwete mochamo kia alinamba mkona kakula kia promo no puji kanyonge wale watafundiso Usiku Na tayari giyo biro Katiari na kuja Abi
ngono ila latila ni kudu meri na ubiri ya kila mwanda wa meri ya telo mwono jo telo wenye ngufa kushinda wenye ngubu ya wipongi nege oko wana umena kufa na nege inye imoru bilo maraa kitu inakuja baya kawunu wa rango leo tumekutana wongiri ngu jolowe hakuna kutoroka wana vita ineno unaona kanya mafio galore kama wito kanda kame suma no pipa mwono ngi poke yu hiyo ni pipa unafaku peka taka taka tayari ya mumi okete hati yari yobana meweko kika uno bilo romone leo tutakutana nae wana meri nitie wana wa meri yuko kama noombe netoka yule likanyu mayangu natagunga majabiro kwenye ngufu ule wakukunya kama loje la yule vita yake ni mbaya mungegi matati jemu na yua kilicho mbaya kutiyamo kawa yalo siku Ijinia ni atoka. Ijinia yu nyuma yangu. Jaberi ya peko.
Fuck off!
Yesu. Akwambia ageni kama okudonye ni mtafari. Nataka niende nijenge mahali hawaezi ingia na matafari. Yetaiye ningingea kaka minja kwecho. Kukubali nimekubali wananijua kama mama ya kuomba omba. Nyingu magimia neto kunochaka. Jina ambao wamenipatia sikutajwa. Sandu okemukelo nago. Babu ndiye ameniletea hiyo jina. Nuenye kuduwechi mewacho kumemumia gika. Vita na maneno wanasema juu yangu nimenifikisa hapa. Kila ninaona ngala meri yako baba ya meri yako sema.